Mi nasemaga, Mungu, God, unaona wakati ule wa COVID, eh? God alitukimbiza hivi. Mimi nilisikia, ati time yangu ya kuingia kuhubiri kwa TV, na hasa, main za Kikuyu. Wakati huo wa COVID, COVID imegonga. Huku, atukua tumeweka nini? Net. Hii tunaita nini? Fiber, zingine very strong. Hakukua kitu. Tumekutwa tu ghafla. Kumefungana. Nimeona wale ambao walikuweko mbeleni, wanahubiri kwa mitandao. Mimi nimenyamaza tu kwa nyumba kwa giza. Giza tu hivi. Nikaambia watu wa media, "Jioni mnisaidie." Tukaketi na hapo nyuma, tukasema hata mimi wacha nijaribu. Tukakuta huko nayo net iko chini. Mara wanasema sionekani, ninaonekana. Ninapotea, ninaonekana. Nikamwambia hii kitu acha tuache. Hii kitu itatuletea aibu. We are just displaying our emptiness here. Tuachane na hii kitu. God spoke to me. Ya kwamba niingie kwa hizo. Kupitia tu mtu mmoja ni waliniita tu hapo wakinihoji kwa TV moja. Mmoja dada aliniuliza ya kwamba iweli. Na nitura ujiri yoko kuginya ni mufia. Iwe waga kuhujia niki. Kimuri ya guli hiyo bia shigana. Hakijira it is not about money. Wali hiyo na wali hiyo giri magana mere ni ukulia. Aduma imalima nye ubametele ile kiugo. Utafanya nini? Mimi nikuja nikaketi. Maana sikuwa na pesa. Nikaketi na waviongozi wa kanisa. Nikawambia tafadhali mimi na waomba. Nikopesheni, nitoleeni, nipatieni. Pesa inahitajika. Ilikuwa kwanza pesa ya development. Nipatieni only 70,000. Program moja hiyo wakati ule 70,000. Nikahubiri ya kwanza. Nikiwa very serious. Huyo yule mama. Mama wapi mama rafiki yangu. Yule ananiambia, aliniambia ananipenda sana. Aliniona wakati wa kwanza huko. So nikahubiri nikiwa serious. Neno. Nikafundisha watu neno. Na nikawaambia wa support, wanipatie pesa nilipie program. So ile pesa walinipatia, nikapata ya kulipia program. Ikaenda nayo ikazaa, hiyo ni Kameme ikazaa Inoro. Inoro ikazaa KBC. Ikaenda hivyo NTV. Hey, gimenya haya. Lazima ujue season. Be punctual to your season. Are you getting what I'm talking about? Be punctual to your season. Waje kuningojea.